unataka niachane na bwanangu. Hello guys, aseni, welcome back at Trish Faye channel. Welcome to Toboa Show. Remember subscribe, PM, comment na pia mshare, continue that way tufike 100k subscribers na kila kitu takuwa best na kila kitu takuwa fine. Thank you so much guys kwenye wana support. Thank you so much. So you can see hapa niko na wageni watatu. Wako hapa nitaka wasalimie. Hapa niko na huyu ameweza kunitafuta. Yo, sa, mambo? Mambo. Unaitwa nani? Jackie. Umeloa kutafuta hapa. Uko na lipi? Nimekuja hapa na bwanangu nikitaka tufanyie royal test. Ndio kuna venye na mshuku. Okay, sasa unaitwa nani? Naitwa James. Mimi ni mke wangu. Ameniita hapa. Ndio tufike tuongee na nyinyi. Sasa kujua tatizo ni gani. Okay. Unaitwa nani? Naitwa Shanaya. Jackie ni best yangu, tumelelewa na yeye. So, Jackie, umesema umemuita hapa. Kwa okay, kitu cha kwanza umetoka wapi? Visuka mwezi utaweza kuambia. Nimetoka Oman last week but one. Na vile nilifika home. Kulingana venye niliangalia mzee wangu niliona kama kuna vitu anafanya tu asili. Kitu hata ile lafi yenye tulikuwa nayo hakunionyesha hiyo siku naona. Nikafanya nikaamua tu nikuje nikuite ndio tufanyie royal test. Na sasa mimi naingililia hapo kwa hiyo story na huo ni bwanako si bwanangu. Nimewaita wote kwa sababu pia wewe ni rafiki yangu na tumekaa naye mpaka kwa nyumba yangu naona. Sasa kuna venye kunaweza enda nikupate bado pia wewe uko uko hapo. Na si basi ungeita hao wengine wote. Sasa mimi nafanya nini hapa? Mbona unakaa ni kama unajali sana ama kuna kitu unaficha? Ah, nashangaa huyo ni bwana wako. Sasa mimi naingilia wapi kwa history yenu? Na si ugonje ni wapange, mimi si ndo nimewaita hapa kuwaonyesha zawadi nyingine nimekuta nayo. Okay, sawa basi. James, unasema aje juu mke wako anasema amewaleta hapa. Kuna venye anakushuku? Mimi sina la kusema. Kile ningependa nijue ni kitu gani imefanya tuite hapa. Anasema anakushuku, anakushuku uko na wanawake wengine. Sasa sijajua mimi hiyo. Sijakuwa na mwanamke yote. Yaani yeye mke wangu na nampenda. Okay, amekuwa umeenda miaka ngapi huko? Nimekaa huko miaka 3. Miaka 3. Sasa venye umekuwa huko juu, okay, venye ulienda huko majuu, bado mlikuwa na mnaongea na mzee wako kwa simu ama kuna dalili ilikufanya ndo ukashuku? Tulikuwa tunaongea lakini si sana, hakuwa ananipigia. Mimi ndo nilikuwa nampigia lakini yeye zimepigia sana. Sasa wakati nilifika huko nikashuku ni kama kuna kitu anafanya. Huko unampigia? Sikuwa nampigia. Kwa nini? Kwa sababu najua vile alivyotoka, nilikuwa nimemkataza asiende majuu. Na sasa alienda bila mimi kujua, nilisikia ashapaki vitu zake na ashaondoka. Sasa vile nilivyorudi, nilipata kijana rafiki yake mfanyi kazi hapo kwa nyumba. Na sikujua alienda aje, sikujua. Rafiki yake kukueleza kama ameenda? Hakunieleza kabisa. Hukumwambia babake ameenda? Sikumwambia kwa sababu mimi nilijaribu kumwambia asiende akakataa, so nikaona kama hizi ambia bwanake siwezi mwambia. Na ulikuwa unakaa hapo hata wakivenye alienda bwanake venye alienda? Vile bwanake alienda, venye bibi alienda ulikuwa unakaa? Vile bibi alienda, nilikuwa nakaa na wao, alafu after ametoka mimi nikatoka nikaenda. Ukaenda. So mbona amekuta? Ama pia unataka pia huyu tumfanyie royal test? Nataka wafanyiwe wote. Mbona unifanyie? Kwa sababu pia wewe nakushuku, kuna venye nakushuku. Kuna mtu aliniibia siri akaniambia unaendanga kwangu wakati si huko. Ndio maana nimewaita hapa tufanyiwe royal test. Ni kweli? Okay, sijui hiyo ni story gani, lakini sasa wewe kama best yako unawezaje chukua huu mtu wako? Na sasa mbona unakasirika? Ni eti nashangaa unanionaje? Unanionaje hivyo naweza chukua mtu wako? Hata tu kukasirika. Tumelelewa. Kama unajua unafanya hiyo kitu nafaa unyamaze na uache kukasirika. Tumelelewa na wewe Jackie, tumelelewa na wewe. Hakuna vile naweza kuja nichukue banako sana. Hakuna rafiki siku hizi. Hakuna. Yaani Jackie, mimi your friend, your best friend. Hata tu tufanyie hiyo royal test.
Ukipata skwangi na bwana wako, kwa hivyo urafiki ishe. Mimi sitaki kujua kwa sababu wenye waliniambia waezi robo kwa, unaona? Yaani unaamini watu Jackie kunishinda mimi rafiki yako Jackie? Hata sijui tunaongelelea nini. Tupeane tu simu sisi wote tufanywe hiyo royal test. Mzae. Bwana ya Jackie, pole kwa kukuita mzae. Bwana wewe unasikia wanabishana. Ni ukweli venye wanasema stories ziko huko nje tu wewe nini nini hivi? Hiyo mambo yote vile Jackie alienda alitoka na nikapata yuko. Mimi nilibaki nimeshindwa na nimeshangaa, kwani nilishindwa aliendanga wapi? Baadaye ndio tuliongea na yeye simu, mara ya mwisho kaniambia aliweza kwenda Majuu. Sasa hapo ndio mimi nilibaki nikishindwa niaje, na nikaendelea ngojea tukaa mke wangu, lakini hatukuwa tunawasiliana hiyo wakati. Lakini alikuwa anakusupport in anything ukitaka? Alikuwa ananisupport, lakini ikafika mahali vile sikuwa nampigia simu yanaye. Mbona unadanganya? Na nilikuwa nakutumia, ukiniambia una kitu na watumia pamoja na mtoto wangu, si nilikuwa nakutumia kila kitu eh? Alafu naenda huko, kufika huko juu ya ile hali yenye ilikuwa nyumbani, zile mashinda zenye zilikuwa huko, naenda kuwatafutia mkae vizuri, anapigiwa simu huko, naambiwa eti rafiki yangu anakuja kwangu. Alikuwa anakuja kwangu fanya nini? Nilikuwa si huko, alikuwa anakuja kushughulikia watoto ama kuwachatua kama amewapikia hivyo na anarudi. Ulikuwa kwa hiyo nyumba? Yeye nilikuwanga kwa hiyo nyumba. Hataki kujanji sana, kitu yenye nataka tufanyiwe hapa ni loyalty. Ulikuwa unaenda kupikia watoto wake? Mimi nilikuwa nimeenda kulea watoto wake kama watoto wangu, kwa sababu mimi sioni vile mama atatoka aache watoto wake na mimi kama best yake. Pia mimi niwaache waendelee kuteseka. Au watoto ni wangapi? Si ni mmoja? Kwa hivyo babake haezi pikia mtoto wake mmoja, si ndio? Hana nguvu, si ndio? Lazima uende nilikutuma huko. Nilikwambia uende ukampikie. Lakini wewe ni kama mtoto wangu Jackie. Mimi nilikuwa nimeenda hapo kusaidia. Najua hivyo, lakini si fair kuenda kwangu nilikuwa sijakwambia uende. Mbona ulikubali akuje kwako na bibi yake? Bibi yako hayuko. Mimi nilikubali akuje kwangu kwa sababu alikuwa marafiki na hawakuachana kwa ubaya. Sasa hivi alitoka, nikaona ni vizuri akuje angalie mtoto. Ingine ampikie, amfurie, amoshe manguo hivyo. Na mbona huku nipigia simu unijulishe? Mbona ukumwambia? Shangaya nataka ukuja kukusaidia kazi huko. Mbona huku nipigia simu niambie? Sigeweza sababu ulitoka bila mimi kujua, na nishindwa ni sababu gani ulitoka bila mimi kunijulisha. Kwa hivyo ulikuwa unafurahia sana ile hali yenye tulikuwa nayo nyumbani, eh? Ulikuwa unafurahia sana tukikula shinda huko, si ndio? Kwa hivyo mimi kutoka kwenda kuwatafutia ilikuanga ni bala, si ndio? Na mbona ulifanya hivyo? Mbona ukaita Shanaya akuje kufanyia mtoto wangu kazi huko na huku ni hapo? Ungenijulisha. Wewe ndio ulisababisha. Ikasababisha na nini? Ulitoka bila mimi kunijulisha. Na mimi ni mwanaume. Singe nilikwambia nikukataa, ulikataa. Singeweza kwenda nifanye kazi, nitoke nikuje nioshe mtoto na nimfulie nimpikie, unaona? Haya, nataka loyal test. Hebu tufanyie. Nataka kuona hizi simu zao. Na Shanaya ni rafiki yako kutoka utotoni? Tumelelewa pamoja na yeye. Rafiki wangu wa kitu cha kwanza. Lakini Jackie, nikuulize, mtu anaendanga aje mahali anaacha bwana yake shwali? Si bwana ndio anafai kuwa anakutafutia, si wewe unaenda kumtafutia? Shida ndizo zinafanya uende unatafutia watu wako. Ulikuwa una expect nini Jackie? Kwa hivyo sasa ulikuwa unangoja niende kuwatafutia ndio ukuje kwangu, si ndio? Ukujifanya eti ni mtoto wangu na kuja kuoshea nguo. Lakini unawezaje toka uache mtoto uache bwana na hujamwambia na uende? Nilimwambia yeye ndo alikataa niende. Lakini kulingana na ile ilikuwa hapo, ilibidi tu niende kwa sababu shinda nazo zilikuwa mob. Sijaona mwanamke kama huyu mimi. Mtu anaacha bwana aje? Na mmekuwa marafiki nini? Mmeanza tena sasa kukua maadui? Mimi hata nashangaa ni rafiki wa aina gani? Yaani anaweza enda kwangu hata pia yeye aweze nipigie simu aniambie, Jackie nimepigiwa simu na bwanako akaniambia niende nikakuoshe ile mtoto wangu. Huyu alikuwa anamuita? Ama alikuwa anakuja akitaka? Mimi hata si. Walikuwa na, yaani nilikuwa nawapata tu wakati mwingine, ni marafiki yani. Azin, venye bibi yako alienda Majuu, wewe ulikuwa unamuita ama? Wakati mwingine anamuita akuja nisaidie. Unamuita? Naona. Hivyo tu ndio. Unamuita? Na hata kuniambia uwezi niambia. Na mbona hujaiambia Jackie bibi yako? Singeweza mwambia, manake alinikasirisha vile alitoka bila kunijulisha. Alafu sasa singeweza enda kazi nikitoka anakuja. Sasa ulikasirika nini? Si unge tu provide kila kitu hapo niache kuenda. Si unge provide? Uko na provide. Unge provide ningeacha kuenda. Si ati nilienda eti kwa sababu niko na furaha sana kuacha.
nilienda kwa sababu ya shida. Okay. We? Mr. James, umeleta shida gani sasa? Rafiki, wewe sasa utasema aje? Sasa mambo yamekuwa moto. Mimi mbona nakushuku lakini bidhaa yeah. The reason bwana. Actually si Jim bwana ananishuku. Mm-hmm. Kama kuenda kwake ilikuwa issue na mimi ni rafiki yake, acha tujue tu leo. Mm-hmm. Acha tujue. Na anasema kuna mtu alimpigia simu akamwambia. Eh, nilipigwa simu kwa ndugu anaendanga huko. Ni wa marafiki ni wengi sana hapo Elia. Yaani Jackie mimi huwezi niamini. Na kuamini nini? Sasa na kuamini aje na wewe mwenyewe unaenda kwangu na hata uwezi nipigia simu uniambie unaenda kusaidia mtoto wangu. Nitakuamini aje? Mlikuwa mnaongeanga na Jackie bidhaa kwa simu? Eh, tulikuwa tunaongea na Jackie. Tulikuwa tunaongea, imagine naezi niambia naenda kwangu. Mlikuwa mnaongea sana hiyo. Tulikuwa tunaongea. Huyu ni rafiki wangu sana. Tulikuwa tunaongea hata kuliko venye tulikuwa tunaongea na bwanangu. Unaona? Na hata nashangaa kwa nini alienda kwangu bila kuniambia. Na singelana hata hakuna mwenye angelana tulikuwa tujaongea hata siku moja. Wewe. Mr. James, ni kweli venye bibi yako anasema? Yeah, ni kweli. Na mbona wewe sasa okay, mlikuwa mmekosana. But kuna hii time si alikuwa anakusupport? Si hapo mlikuwa mnaongea mambo mengi. Mlikuwa mnaongea. Yeah. Alikuwa ameenda kutafuta pesa akuje. Na venye ulikuja ulipata rafiki yako kwa nyumba ama ulimpata wapi? Eh? Wakati nilikuja, nilikuja nikawapata hapo. Ndio sasa nikachukua hatua ya kumwambia tuzile vitu zenye niliambiwa huko na maneiba. Nikasema acha tu nimuombe simu hata kama sikumwambia na muomba simu ya kwa sababu gani. Nikamwomba simu ndipo alinipea. Nikaenda kuscroll kwenda kwa message kwa WhatsApp ndiko nilipata walikuwa wanachat na bwanangu. Wacha nikwambie Jackie. Uliamua kaenda majuu. So ulikuwa unaacha nani bwana? Si mimi nilikureplace. Nilikwambia nataka kureplace. Nilikureplace juu hakuna vile utaacha bwana miaka mbili Jackie. Na bwana uko na mahitaji. Na niko hapa. Na sina bwana. What did you expect? Kumbe ni ukweli na ulikuwa eti unajifanya hapa venye umekasirika yani. Hata sijui ni kwa katani ni ukweli by the way. Usifanya nikubomoe. Ni ukweli. Ni ukweli. Mimi siwezi nikaenda huko kustruggle huko alafu watu hapo kukula pesa zangu na mwanaume. Unaona hiyo pesa yenye ulikuwa unamtumia? Niangalie vile nakaa, niangalie alikuwa anipea. Na unajisikiza, unajisikiza kwanza. Yaani mwanamke anaamka naenda majuu kutafuta, huko umekalisha mwili hapo eti unakula pesa yangu vizuri sana, si mtu acha bwana. Unakuja kujifanya hapa. Ulikuwa unaenda kufanya nini ukiacha bwana? Mimi naweza kuzika nikukonge vibaya sana. Wacha nikwambie wewe msalamu. Acha nikwambie. Msalamu mfupi. Wacha nikwambie. Mfupi my food. Pesa. Na sio tu utasimama hapa kwa pesa na hata nywele hata uwezi shuka. Unasema hivyo na hizo nywele zenye umeshukwa umeshukwa na pesa zangu. Umeshukwa na pesa zangu. Unaweza kugonga vibaya sana. Acha niambie acha. Unalinga hapa na pesa zangu. Eti umeshukwa si ni pesa zangu umeshukwa na. Mbona wewe? Mbona sasa unaona sasa? Umefanya mtu ananipigia. Yaani mtu anakuja kunilipia hapa penye ameshukwa na ameshukwa na pesa zangu. Ama unafikiria sina pesa? Atusema alitoka ulitoka ukaenda na nikashindwa sana taendelea aje kukaa bila. Wakati ulikuwa unakula pesa zangu si ulikuwa unakula kwa laa zako. Ni kwa sababu unakuja kujifanya eti umekasirika. Nasingeachwa hivyo ni kae tu nikufumilie kwa hiyo miaka yote ulikuwa umeenda. Hata kunishika information. For your information. Usinishike. For your information. Ndio hii mimba. Mimba nini? Hiyo inatolewa yezi kuja kwangu kama vile mnaenda kuenda kwenu. Tutailiana. Sitaki kutambua. Tutailiana yeye. Uliana nani? Asomeshe. Hata mimi ujue nimemzalia umesikia na hata tujue kama atujue kama ni ukweli mimba ni yake. Ni huyo kana mimba? Umejikalisha aje? Unajua kama kuna mimba? Eh? Ama umejulia hapa umejua? Hata inaweza kuwa si yake. Mimba inataka kuruka. Inaweza kuwa si yake. Sijui hata kielele ni nani. Hata uzae mtoto ayafanywe DNA ugusi tulete hapa. Unajua kuna ball? Najua. Wewe? Umesikia anajua dia kuna nini? Anajua nini? Mimi siwezi nikakubali hiyo ujinga. Anajua niko na mimba yake. Mimba nini? Anajua na nini ama ni yake? 4 months. 4 months. My food. Utangoje kazaliwe kafanywe DNA. Kama si hivyo nakatoa saa hii. Okay. Jaribu. Na kugonga jaribu, kifo. Jaribu. Nyinyi ni marafiki. Unakuja kuzalishwa hapa na sisi tulikuwa marafiki lakini mali imefika hatuwezi kuwa marafiki enimo. Sasa mbona umeamua kuchukua bwanake? Juu mbona alimwacha? Mbona alimwacha? Alikuwa anamwachia nani?
Kwa hivyo nikimwacha nilikuwa na kuachia anampiga amejana. Wewe hata kulingana na venye inaonekana pia tulikuwa na mfuata kwa sababu na alikuwa na pesa zangu nilikuwa na mfuata. Mimi hadi nakutafutia pesa. Kwa kisirani kwa nyumba ananipiga na sufuria mara vio. Unajisikiza kweli? Unajisikiza. Umekuwa ukinifanyiza vitu zote. Umekuwa ukinifanyiza vitu. Na kutapa lini na kutapa kwa mtu? Nilipoondoka nikaamua nichukue rafiki yako. Na kutapa nikikutafuta wanaume kama wewe mimi nakutafutia uwezi hata njua kuona. Ulienda kutafutia mtoto na mimi singekaa bila mtoto si hata ulikuwa unakula hizo pesa. Nini alama ya kuzia sufuria? Alikukata na. Nini ukweli ulimkata na sufuria? Hata sipendi mtoto huyu mwanamume tangwaniwa hakuna kitu washai profile kwa hiyo nyumba. Mimi ndio naendanga vibarua na nunua chakula huko. Na unasikia hapa aka kanakuja kuniringia hapa kameshukua na kumeshukua na pesa zangu. Sasa unalinga na una kitu mimi ndio wanga namulisha. Nini ya maana uko nayo? Sasa ya maana nini na pesa zangu hizo wanga zinawalisha? Eh, mbona ulienda kutafutia kwa? Unasema bibi yako ni kisirani kwa nini? Bibi yangu ni kisirani kwa nyumba. Manake sijui ni vile yako na pesa ati alienda majuu akarudi na pesa saa hata before aende majuu amekuwa akiekangwa na wanaume naambiwa lakini si kwa hii mpata nile kuambiwa kufikia fununu lakini saa amekuwa akinisumbua nikikuja kumuulizia ila kuwa nifujo kwa nyumba nachukua masufuria mara vioo ananirushia aka ukiangalia harama alinipiga na sufuria kai sasa nikashindwa sasa nilikuwa nashindango kabisa huyu ni mwanamke wa aina gani naishi naye kwa nyumba sasa si vile alipoondoka nikaona rafiki yake ni mzuri nikamwamini kuwa na yeye na nilimpenda yangu yote na mtoto anajua mko mahusiano simu na kwanga hapo na mtoto ndio mtoto ni mdogo sasa vitu zingine haelewi lakini huyu anamuosha anamkulia hivi mtoto acha kusema mtoto bwana huyu ni wangu kwanza huyo wako hata sijui atazaliwa mtoto wa aina gani mimi hata ni mlemavu huyu hawezi kuwa mtoto Rudi usafutie pesa. Ni watafutie pesa. Eh. Unajisikiza kweli? Mwanamke mkubwa kama wewe unakati ni utafuta pesa na mwanamke mwenzako. Uko na akili kweli? Ah, level inakaa. Abuji. Kwanza acha nikwambie hiyo nyumba yenye mnakaa hujua ni mimi wanga nalipa rent. Kutoka leo nataka mtoke kwangu. Mtoke kwangu mwende mkae. Kwa sababu yeye hataana kitu. Aweza kurudisha pesa zangu ndio wangu. Mnakaa na nani? Mnakaa na nani? Utengeneza nywele yani mimi unasema nimetaka na kutumia pesa unapia mwanamke mwingine yani unajisikiza kweli anajua yani na kutumia pesa unasema nimetaka niachana hapa niachana mbona nangu eh